Hey, wajua tangu kutawala ngemriro. Wajua ni kashifu kasebano wafanya sura zone zero nzidu mrona urilami. Trani ngeza ngurebe utakon pata hilo. Adam. Ngoma yende nitsene. Pardon. Na mamu mamu titi wana wasi nende ndege. Ngojua mama sasa ni shefu atu jaman. Bitu kamba tende tiregea. Haya dina mnai. Hapika aja ni mambia ndini. Mwambia matikaba lwa sana lao na regea. Hai. Hewa mbongo ilio lao nbano vre maino nge nziro swafi. Mana gubjo pwesha ula vano shiba kita shishele wakasipara mrashi ya. Waka mbra lao mnze uwa zungu emru. Ambe mapesa umbra fari emru ta uza jashi wa mbwa zoli vano zao zao tu. Ikabewa wajaba nifoni mwambia mwuzna mbidiri pare mwana. Au suwari kena mru vano adungu yesha ule shino rashto evano. Kusona mbumo mardeno mbra nuna na mabogoti mbra ya inti vano tujeli mbra kana mwana evano. Yuka mwana inungi paro langatia tu ima kupe yano. Ika mbru mwambia wajaba nbidi swafi mwambia mwuzino swafi residual. Mimi si haondo uti ya mwana unu lawe u. Bilo dhalo uti ya mwana zote na ngezi mziru mwana. Paka lao evano rene faranta na wengi hazini, waminga mahazini zo depansi. Bora ijabano tunu mwambi alawe wadangalie ni kato para mrambe mwana be tatiswa amini. Mana lugu za uba mru mwana iso. Hapa sainu kapisi mru bali watu wa mwana hitu. Baba madam. Sebo. Hiyo mkini kabo babu. Amfo hiyo, ngena shaa isha uya, weka na ujua isha ya jai na shaa, tumana nikai babu ngeno zae. Apo ndongo ilio babu, mbru nana subuto ula para na magendari nge mwana wando wa jambe hindu tajeke, amba mlunge jamu. Nengono ndoli dunia na mnalafi. Sijua mwana, nina kubenzile jia. Usokadi ya zikulila kato ndo ipia hindu wanda iziti ya pubelo, iziti ya pubelo. Ngono marizo ndongo nje, mboro ndongo ilio babu. Ulao ndio wazungue ni kama ana ni kamru au ni kama mimi si hao ndio ya mwana bar patient rati ya mwana nerki na mwana vano adongo para ahia shaula sho shendesha menyea regier na sofu na mimi ndo nambe wao besi tailewa tirongoa ndongo ilio ba bora ulao ndio wazungue suwa mru suwa mwana ni kama to para mra ube mwana. Nekamba ngerla wa wasir pasher ni rati ya mwana bei ata afa upashia yetu na mwana nrongo nziru. Mujusi dira japan? Basi daima na roma na mwana nrongo nziru mwana wasi wangu hazini wa minga mazini. Jer pashia tena rilishe dao tuna mna nekangu buka mru juju wa rupashia. Bika fisi tana mru. Tanungu yu na ungu unu ndungu njini? Kama hii vesti ya? Wami njona borondo wa zunguwe dei mwana. Mwana? Eee. Na huko na safi basi naka mfano tulaona mnazungue mwana yake mwana ndiye nini yani mwana ndu baba mwana ndu mshe kike dume mtakujaza mwana ndu baba hiyo ndongo ni unao tu ndongo ya ndo mwana ndu alibano pia mwana ndu baba kafsi tam ndu mshe ba nuelewa bora zungue mwana mama na ndu mshe nika ujana ivano atoka vano adongo langaza limitation rimbele likoli yake bano na wasa dongo saidia adongo langaza bano na mine ndi azini niji babu muhimu hedo isa shio ya ide basine kange bano shoya shito iwa
Basi bebabo nkotsa hamba. Musubiri je baba imana na mwanza mwangu chini sura na muone. Bebo drova sana na raha zini ule mevu garinde wale vema. Silale kiange na tsama bante za sukutu na biga zini leo. Sukutu na biga. Sa hawan balo anu sebe wale. Wale maeno no. Ulo. Avon tu angali ya beno kwelio babo. La wandi wa angali mwanza mwangu yo ujue na mapema. Mwanza mwangu yo ikaeshi huno. Yo paka ntuhea hao uo safarini. Kwa hiyo ngula mbuda, hiyo mbuda msafi, aparundi ya wano hali ya mkini kusima hezi jao. Basi hiyo. Wendata nina muone, njua ya kanawa na anduwa shibabu, anduwa basi, basi, njua be, alimuhimu, ngena wana. Tujua, na hiyo naika ngena huu babu, tupara imwana hiyo, tupara mamta, mimu waibia huu, araru huu, watuapara hiyo tihila, kwa hiyo. Na basi hundu wa mungali. Bidi namna nahandia, mbibani basa nala hazini, sidemi wangu, jua urema, mindu ule, nije, wami, mitata, garla hazini, manindu, hebo, kana peshima zikanyengi banukasta dozo zukafata mahendo yabo abasano dina lazim nangia banukamna jana kensiba oi asfanye je tahindu basijeri e ukona jeje mwenye babu ijoka njema ulao ndo amgalie manzano yao hiyo nami ndongo prepare mahendo yani kasa hiyo ndio uja tupona mbati prepare jerie aya basi ndao ni yeah aya. Ne sidwale garlino? Ne namna eti kia? Ongo juo fijula mwana mwana lino tamba gwala tankoti chimizi mkashita zeseta vitu mwono ya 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 ya. Bwana sababu juo lerale na yo. Karlishi rafanya nubwe meso na mwona meso. E wangu tafadho luendi kama wabisa inundua mwone. Sali ni kama ndio jato pana mbati prepare kama yandu shawia. Ah, sababu. Amando. Amando. Yo ndio tunyangu yo vono. Nano, afo, pala ambarongo afo kajavano. Afo ya vira la wawo. Na sizin de nasola hazin kweli. Amti si juan zao. Amti si elewa ta ile ti garde kor mwe mwe ile ta ile juan nito vano. Ngo jono gozo. Umi si elewa hazin ti lira so kamba lao hazin. Sa adja na wa inge lao. Njona boro si mto omli she tu mara mwana maro efe nye hazin zuzuri. Abile buta adja na lao ha yi disi lino ni rogo wawo. Basne ka adja. Wawo jom paravano. Si java no zida kola kama ni kau java ujo kanje ma hii java no meso jomeleze. Wao kula mpege apart. Na mdo unu. Ewa. Asubuhi mwamtela la bana ndashini tapara basa eno deja ngerna dizer na mwana kaje basi namtike nti tu bana tsima na namgalia mwamtela nazi ajali zile mavare niho ila sango kyo mavale mwana aluna vitware ma namtike nti tu bana tsila nda namgalia mwanangu ile na mwana mwangu mshe Kavira ngwa subuhi. Shioni. Shioni tapara basa mangerna dizarde mkola wa. Mangutila shona nanza. Mufanya nendo ni mwanangu ne rangu ngono lo suke atano bakarapi ya ndo mwanangu ngono ndo msiba. Avo ndo ngolio babu keti bano tane ka bahala mala vunda mwanya ho tjwa vinge mashja wa wana masinda mwanangu kusitja par mamu je ya bone. Kia. Mwanangu stahimili tukia mwanangu tabahala mala vunda mwanya ho je para mwanangu le kia mwanangu. Dengu kadongo ungia mwana maskini wa kadongo ungia malaunu mawandru tamusonda tunawapazwa na alafa kia mbuke tidauni hao na maskini wa wakia mwanangu wako kia marinde bahu na mwanya wako kia hai minamina mwanangu abuela smari nge kamwe deino nge basi ba mzol chini na mzol chini bako basi yoro nano vindi nino nwa mzol chini mwora mzol chini mzol chini Ya, ngo panga. Eh, o bas ko kutwa klibe. Ben kutune lisinde ni. Eh, ene ringina na. Ndelo dambo tsolandro. Bangu lagma kinda tine nyombe sa. Eh, tjandire ngaba prende na tine nyombe. Ah, ndat. Ah, narin. Manak ma dipe. Nam, ngalya ur geba rong mas dalna kain sale.
mewe mwana habari. Salama. Yoshino, kesi mwana. Nawe mwana ujeje wa mwala. Jebo ini. Njema. Jee, habari sawa. Salama. Njeje wa mwala. Hayri, hayri. Sase, bumasi lindro. Ewa, alhamdulillah, robu nalamina. Naonde gano wandu niwasi. Ni watu wono dahoni. Nenamina. Ndio maana wale katulungana mafundi wapo nakunda nanyi sema la malavuna nguo watsa he. Mwandu. Nenamna yo bwana mara abame. Ewa. Wabu wa mamla hunwa. Nenamna mtana mwema. Ewa. Eh mchiwa eh mtujong. Eh sabna mpara mwandu mzi. Mwamza na la washo na jabana na mwenge na mtasi mwamba kusiwana. Auli leni labda mtujong denge mwashu. Shangu wansinga na masinza van basi. Rawanye kala shioni. Urengo inombe ale. Sika urengi na ule van. Ula, mana ni kawaja pia van. Karma para ni karmirila ama indara uze. Karma para imansole. Wabu ngambingo mprovino na namasinza ino. Ula pare nuhu. Ula uze ngalamba. Karma para mansole leo. Dengo ulo amba leo siki atano karapia hendu vano. Masha nge majiro sofabu. Ngirila ama nzo. Masa nika waja vano nguwa na nzao minto wafanyo. Wabu tundara tse wabu nika zunu zunu ula. Tundara tse nchole jeripi herle. Wabu namli haraka raoka waja waja mparani babu. Ha, lenga. Mwanzo jani ni zahiri kama mwana. Amina. Mwana ngoreka masinza jirende. Mwana majira na wala tunyanyi. Mbe zile pia washa. Mwanzo ni mfanya ndani mwana. Oh, ndamwambia alishe beti ngamna sasa. Ndamwambia tu za bati za na miezi mwana. Ah. Kwa ndani ndaka tsao ziara buzi zara buzi ziara buzi. Zara buzi wame tsika tsao wangu katim chon pora tsaka tim mano ndisha tsao wangu mpira buzi. Pompi basi maji. Bako, vanu ro vinguma na ro kwedi. Vinguma na ro kwedi. Omitina ubisha ubisha. Obi nguma na wa tora tora bizi farao. Bako ziara buzi wa ziara buzi. Omitina ubona ubisha. Omitina ubona ubisha. Ndio tora buzi. Pamba ubisha. Disha tora buzi. Pamba ubisha. Disha. Wamnenzo Libya. Wamnenzo Libya. Wamnenzo Libya. Buda. Hey, apa? Wasi wao. Hey! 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 Was say where Jackie? Yeah. Eh. Yo, namdisha zisano kuzabira. Tia maji kundi wewe. Ndacha katimbe ni na maji. Maji suto jondo tia maji basa tu. Abo se, bon abo se, bon wa mendo. Karo, kuru kuru, radi suno. Jandu bo. Yeah. Oh, imam. Yeah, muda. Je suis venu à la maison.